This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Tukaliwe sawa sawa, sio? Ndio niongee nikiwa na mali yetu. Siwezi ongea na hii kitu hapa. Wakati najua ninavaa kuwa naongea naye. Makofi, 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 makofi. Asante sana. Asante sana. Sasa mimi nataka kuanza na kusema na mtii sana governor ambaye amesimamiwa hapa na mtu anaitwa deputy governor Professor Ngome. Nataka pia kumheshimu serikali kuu ikiongozwa na deputy county commissioner ambaye anasimamia